Mambo! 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 Tumeanza vita. Tumeanza vita. Kila Jumatatu kutakuwa na mgomo. Tutakuwa na maandamano. Sawa sawa. Sawa sawa. Vita imeanza. Sawa sawa. Haitaisha. Haitaisha mpaka Wakenya wapate haki yao. Mko tayari? Mko tayari? Waje kaleza salimu nyinyi. Haya. Isili hoye. Kamukunji hoye. Jamaa wameshindwa na akili. Badala ya kufuata katiba, leo wameharisha katiba. Na Wakenya hawatakubali. Wangapi wanasema hatuwezi kukubali katiba iharibiwe? Na tunasema wale viongozi wameshikwa kinyume na katiba. Wale viongozi wameshikwa wakapelekwa Kiambu Road kinyume na katiba, waachiliwe mara moja. Wangapi wanasema hivyo? Inji hii ni yetu, ni kweli si kweli? Wangapi wanaamini Kenya ni yetu? Asanteni, mheshimiwa wasalimie. Asante, asante. Ruto must. Ruto must. Ruto must. Asante. Thank you.